bagamba huana kanyaga huana kanyaga wa tena na kwa ngome uko pe njo kibaza na kono maini miti ni Mortician talk. Vipi viumbe, viumbe vya Mungu. Mko vipi? Tena tuko hapa tena kwa mara ya pili tumekaa hapa. Niko na bii wangu hapa. Unaweza jiintroduce bro? Mimi wananiita Cabron. Cabron. Viumbe na viumbets wananiita Cabron. Viumbe na viumbets. Viumbe na viumbets wananiita Cabron. Cabron. Yeah, I love your energy, hit your feelings. Sasa niambi bro. Usikuwe personal. Tumeanza vibaya, tumeanza na hiyo energy sipendi. Lakini iko tu sawa. Nimesikia mtaa na kuita Elias the Mortician. Ah, huyu hapa baba. Elias the Mortician. Elias the Mortician nani? Huyu ni msetu kwanza ni boy. Anapenda tu job yake kwanza. Ambapo ni hiyo kazi ya mog. Na nikaona naweza ifanya to extreme site ile design sasa inaweza isikuwe boring na isikuwe design unajua si wa Kenya na kwa ngome ogopea hii job vibaya sana na wako na maile myths and misconception za kila tribe so nikaona ni kitu poa niweze kueducate wasi through entertainment. Oh, so umekaa mku tuseme nikaa wewe unapigania ama unaelimisha wasi kuhusu hawa sasa wanaitagwa Mortician, si ndio? Juu hapa hivi mtaa, hapa hivi mtaa kuna kugana hizo myths za Morticians. Unasikiaga Morticians ni ule mse atukinyura, ukinyuria huko hivyo uamuke anaweza kupiga kidingu urudi tena unyurie. Hiyo ni vitu ambapo sijui kana make sense pia. Iko sawa kabisa nimesikia hata hiyo ni kidogo. Hiyo kuna vitu mobi huwa zinasemwa. Lakini unapata ni yes, hiyo ni ambaye imekuwa na maybe sina proof ya kusema haikufanyika ama ilifanyika but kitu ile najua kwamba ndio sasa nimeingia kwa street angalau tuone kama tunaweza change hiyo theme hiyo ideology ya wase hiyo negativity na kuonyesha wase kwamba hii ni janta pia ingine tu ambayo pia unafanya na inaweza kuwa fit. Mboka ni mboka. Mboka ni mboka. Unaelewa? Mboka ni mboka. Na unajua pia lazima tuhitaji tu mseju. Kila mtu anataka tu hiyo caring ya mwisho. Alafu sasa kuna hii kitu tunaitaga PTSD. Post traumatic stress and disorder. Zile ile after umezoea kuona mwili sana. Vitu kama hizo, si ndio? Hizo vitu mseka wewe ushai encounter. Okay, mara ya kwanza before sasa nianze kuzoea niliingia mogi ilikuwa tu hiyo wiki ya kwanza itakusumbua na nigeti but after hapo unapatanga unakuwa sasa ni normal ni job kuna ile tuka pressure ka kwanza hivyo design and then after hapo sasa inakuwa tabia so unapata hiyo time yote ilikuwa watu ambao wanasumbuliwa na hiki kitu sana sana inakuwa ngani wasi walienda job kwa kuchukulia kama call. Being a mortician is a call. Hii ni call. Hii si designer tini job tu ya do. Juu kusema kweli tu haina do. Tusidanganyane. Wanasema hii shughuli haina do. Haina do. Sema majuu. Lakini Kenya, sitakuchocha haina do. So unapata nani call. So mtu ambaye ameingia pale kama call. Iko fiti. Unapata. Ana pressure lakini sasa unapata huyu mjango aliingia juu alikosa janta yote akiingia pale ndo unaona hizo vitu zitaanza kumsumbua na hapo ndo inaanza msiku kutumia drugs kutumia ana lazima atumie kitu ndio iweze kumboost. By the way umefanya fiti sana umefanya fiti sana kwa kuna hiyo story as in wasiwaamini ndo kuwe unafanya shughuli lazima uko umetumia some types of hard drugs na cheki as inwezi fanya ukiwa in a sober mind so when kulize wewe mwenyewe ni madre gani unatumia na mimi dre maybe natumia tu ni bible anasema Mungu siku zote Mungu siku zote juu kwanza mambo ya mortuary mambo ya death inakupeleta anga karibu sana na mambo ya God according to me unapata sijaitumia drug yote wewe sijawahi kabisa sijawahi tumia drug yote
kitu maybe tu inaweza nifanya naweza fanyikiwa tu ni kuvura tumbo. Ina determine mwili gani imekaa pale. Naweza vura tumbo ile time. Niko simibi appetite zaidi. So unasema hata tukapika hapo nyama kidogo wewe tusikwe sabu. Ni sabu bro. Sai na nimebobea. Sai sina nini. Ah sawa. Alafu sasa hebu tuambie experience yako ya kwanza ya mwili. Na kwanza ilinishtua, siwezi kudanganya juu mwili ya kwanza nilipata nayo ilikuwa ya postmortem. Na sikuwa nimezoea mwili ya postmortem. So mimi niliingia tu hivi mmoja. Nikapata tu mwili imepasuliwa vizuri. Nimeko hapo. Na kwanza ilikuwa kimadhi kimenoma. Ah hapo hata usiende, hapo tunakaa mtulia, hapo usiende, hapo tunakaa. Sasa ni sasa nikaangalia mahaga vile zimeekwa na nini hii hapo ndo nika hiyo ndio ilikuwa kwanza actually nilishtukia kwanza hapo yeye hapo ni yeye kauoga kalinge kiasi ndio siku sijaona mwili postmortem mimi nilishtukia kwanza lakini sasa vile haga vile niliona kapata energy tena. Wewe unaona niingizie uoga, unaniingizie uoga. Sasa ghost story ngoa kwambia tunakaa. Ushei work kwa mwili ya the other gender alafu kanonye udemi keki. Jonyewe pia hapo hivi kuna story tunasikiaga. Ama Mortuary pia kuna vile huwa wana wacha niseme kwa lugha ya mtaa huwa wanakanyaga. Wanakanyaga wafu. Tebu kwanza tuelezee kuna kitu kaa hiyo kaku kanyaga wafu. Is this thing real ama ni hizi tu stories za mtaa? Yeye inakuwa tu stories za mtaa. Unajua the moment mtu amegenya, demu amegenya, sindio? Kuna vitu mubu huwa zina stop kwa mwili na decomposition inaanzanga. Around 30 minutes decomposition imeanza. The process hiyo decomposition ikianza, kuna fluids huwa zinaanza kutoka tu. Unget? Nasty fluids, unanipata. So unapata zinaweza tokea kaa ni makamazi, nini, damu, nene za tokea any place. So ukisikia mzee anasema demu alikuwa mfiti lakini vile tu ameanza kudecompose hata huwezi tamani hiyo kitu huwezi fanya. Lakini umepata na mademu warembo kwa hiyo. Wako wengi kabisa hata unaangalia unaona kini keki imeenda. Hiyo ni kawaida. Hiyo keki imeenda. Uko like homo. Inshallah. Njia yetu sote, si ndio? Tunafai kukubali, lazima to the end of the time, itafika tu time, na ikuwe hivo. So si kitu ambaye tunafai kuogopa, what kitu inafai kuwa, like hata tunafai kuwa prepared. Like, ide na ikifika, itakuwaji, nangeti. Na ndio maana kwa hii channel tunajaribu kuedukitiana, unajua si wengi watambui kuhusu hii game wame igino. Unaelewa wazo, lakini unapata through hii, sana unapata na educate msee, unamueleza msee kitu, juu, mbine, ajui. Hata kwa street naangali, hata wasee ajui, hata mambo dinge inabeba maiti ni gani. Nimecheck hizi ma street interview, nimekutana na majibu zingine wagwan. Wasee ajui, nasi ati fake, they are genuine like, they have no clue. Nasia tumelipo mse ama umescripti kitu. As far as I'm concerned, kwanza naenda kumpea na muambia nita kupea do. So unapata si kitu script. Nani anaweza kata do kimuambia unampea? Hakuna, saini kuna wama buda. Saini kuna wama. Mia duki nipiga tu chwani hapa saini tashukuru. Alafu sasa kuna hii kitu ya Mortician saunaga feelings. Sindio? Sasa nkulize. Kuna shughuli ushaifanya ama kuna body ushai work on ile design hata ukabaki ukafeel yani nika imekuguza like ka unajua kifaa mtu huyu guza wasi so ma Mortuary kuna ile design unaweza kukutana na kazi hivi alafu ikuache na kifeeling fulani kiuzuni. Ziko kuna okay pande yangu kwa watu sana uwe naguzanga kwa za Mortuary and kuna family, unajua family member naye. Pia another thing, unajua kuna family member wako akienda pia na kuguza. Sini binadamu. Ni vile wasee, hataki kuadmit, ama inakuwa ngumu. But, we are
human beings bado. Sasa nikuulize, kuna experience ushaikuwa nayo ya family members? Mi bado. Na ile nimeikuwa nayo siku kwa kwa huko wako ni. Na it's not advisable kwanza upoe hata hiyo mwili. Kama ni familia yako na wewe ni mortician, inaweza operatiwa na mortician mwingine, not you. Na huyu inatibiwa.